Ndio maana unapofundishwa ni sawa na uwanjani. Ni sawa na nini? Uwanjani. Kocha anakupa mbinu. Anakupa nini? Mbinu. Hii ni michezo yote, iwe riadha, iwe netball, iwe football, iwe volleyball na michezo mingineyo mbalimbali. Iwe ni boxing, ni vyote vile. Lakini maana yake kocha anakupa mbinu. Maarifa mengine utajiongezaga mwenyewe. Niulize, kuna kocha aliwahi kumfundisha mtu piga tikitaka? Kuna wakati mwingine unaona wana dribble, wanaenda hivi mguu mbele, kocha alikufundisha hivi? Tuko pamoja? Kule ni namna ya kujiongeza. Ndio maana mchezaji bora na mzuri anakuwa na mazoezi ya pamoja na mazoezi ya kwake. Kwa vivyo hivyo tutaangalia hata kwenye maombi. Maana yake muombaji mzuri anaomba maombi ya pamoja na ya kwake. Vivyo hivyo ukitaka Roho Mtakatifu ajae ndani yako, lazima ujue namna ya kumtafuta ili ujae kwa pamoja na binafsi ujae kwa jina la Bwana. Ndio maana unasikiliza shuhuda. Kuna wengine alijaa akiwa peke yake kwenye chumba chake, mwingine akiwa barabarani, mwingine alijaa akiwa kwenye makongamano, mwingine alijaa akiwa kwenye ibada, mwingine alijaa akiwa kwenye mkutano, mwingine alijaa kwenye kusanyiko, mwingine mahali popote, mwingine alikuwa shambani, mwingine alikuwa wapi, mwingine alikuwa ofisini, mwingine alikuwa darasani. Kila mmoja kwa sehemu yake. Ni vile kiu yako unataka akuwezeshe namna gani. Kama nasema na watu hapa. Nasema sisi kama nasema na watu hapa. Kama kuna mtu nasafiri naye sema amina kubwa. Sema amina ile kubwa tena. Halo. Hebu mwambie mwenzio halo. Halo. Mwambie unasafiri? Tuko pamoja? Safari hii uko. Halo. Anasemeje? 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 Mwambie Roho Mtakatifu asili yake namba 4, anaweza yote. Umeshaandika anaweza? Wewe mwambie jirani yako anaweza. Anaweza. Kile alichokiona Mariamu hakiwezekani kiliwezekana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema inawezekana kwa jina la Bwana. Nasema inawezekana. Lile unaloliona ni zito kwako, linawezekana. Linawezekana kwa sababu anayeweza yote yupo mahali hapa kwa jina la Bwana. Yupo ndani yako kwa jina la Bwana. Chochea, chochea, chochea. Chochea nguvu za Roho Mtakatifu. Chochea moto, chochea uwezo na mamlaka. Chochea nguvu zake ili achilie ndani yako. Halo. Halo. Hebu sema aya. Halo. Hebu sema halo. Majina ya Roho Mtakatifu. Majina ya nani? Majina ya nani? Asante Mungu, naona nakwenda vizuri. Majina ya Roho Mtakatifu. Kuna majina mengi lakini mimi nimekuainishia majina 9. Jina la kwanza naitwa Roho wa kweli. Roho wa nini? Wa kweli. Yohana 14:6 na Yohana tena 15:26 na waraka wa kwanza wa Yohana 5:7. Soma Yohana 14:6 inasema nini? Anasema, ndio. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Hebu twende tena waraka wa kwanza wa Yohana 5:7 inasema nini? Yohana wa kwanza 5:7. Anasema, ndio. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa sababu Roho ndiye nani? Ndiye kweli. Alafu tumeona ile Yohana Yesu anajidhihirisha, mimi ndiye kweli na sema amina kubwa kwa jina la Bwana. Kwa hiyo tunaye Roho wa kweli ambaye yeye anatuongoza katika kweli. Sasa Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, uongo unatokea wapi? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Amen. Roho jina lake mojawapo anaitwa Roho wa nini? Na kama umejaa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, maana yake unatakiwa utembee katika kweli. Kama umechelewa, sema nimechelewa, ni makusudi. Usianze kusingizia. Unajua kalikwenda kakainuka, kakapanda, kakashuka, unajua kakaporomoka. Hapana.
Nyosha maelezo kwa jina la Bwana. Fanya nini? Nyosha. Na hiki ndiko kitu ambacho wengi watashindwa kumwona Bwana, kwa sababu anataka tuseme kweli kwa jina la Bwana. Kilichoangamiza Anania na Safira ni kutokuwa na kweli ndani yao. Tuko pamoja? Amen. Kwa hiyo mwambie mwenzio, usije kaangamia kwa kutokuwa na kweli ndani yako. Tunaye aliye kweli. Namba 2 ni Roho wa Baba. Anaitwa Roho nini? Wa Baba. Kwa Roho Mtakatifu kumishi anatoka. Sema amina kubwa. Na kama sifa ya baba ni nini? Maana yake baba ni mtawala katika familia. Sema amina kubwa. Baba ni kiongozi, ni mwalimu katika familia, na mambo mengine yote